madhabau utakuwa ukizipokea muda sio kwa mrefu. Hafla ya kutakaswa kwa madhabahu ya kitamaduni ya Mukurwe wa Nyagadhanga imefanyika katika kaunti ya Murang'a. Wazee wa jamii ya Gikuyu wanamatumaini kuwa maombi ya leo yataunganisha jamii ya Gikuyu. Kutakaswa huko kumefanyika baada ya eneo hilo kutumiwa kumtawaza spika Justin Muturi kama msemaji wa jamii ya Gikuyu, jambo lililopingwa na baadhi ya viongozi pamoja na wazee wa jamii hiyo. Hakuna mtu tumesema ati yeye ndiye alichafua au tunajua wale walichafua ni wale waliingia bila ruhusa na wakatumia nguvu na wakaleta vitu vile vinakatazwa na wazee, na kwa hivyo wakachafua. Kwa hivyo sisi tumesabisa, tumeitoa ile sadaka vizuri. Sisi kama Wakikuyu wa Mount Kenya na pahali popote Mount Kenya region na wale wako diaspora, wacheni tuzikane na tuogee na lugha moja. Naam, ndio mada yetu ya leo, na mwanahabari wetu alikuwa katika kaunti ya Nyeri kupata kauli zaidi wiki mbili baada ya kutawazwa kwa spika wa bunge la kitamaduni.